Na wasalimu wapendwa wote wasikilizaji wa Radio Sauti ya Msalaba. Tunao furaha kubwa kuwa tena pamoja nanyi. Kwenye kipindi chenu utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kipindi hiki kama unavyojua kipindi hiki kinaletwa kwenu na mchungaji Pastor Zagabe Kasigwa. Furaha yetu ni kwamba wako wengi saizi ambao wengine wameacha shughuli zao, wengine walikuwa na mambo mengi ya kusikiliza, lakini wameamua kufata neno la Bwana. Bwana awabariki. Kwa hiyo ni privilege kubwa ambao tumepata mbele zenu na faveri kubwa ambao hatuwezi kosa kutoa shukrani. Asante kutufata, asante kwa usikilivu wenu mwema. Na wasalimu, nasema asante kuwa pamoja tena nanyi. Nawatakia heri na fanaka, Bwana wabariki. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya kwa maisha yetu, hata kutupa pumzi ya uhai saa kama hii. Shukuru Mungu kwa hiyo. Tumeanza somo letu, kama unavyojua, kuhusu umuhimu ya upako wa Roho Mtakatifu. Na tumezungumzia vipindi viwili vilivyopita. Labda itakuwa vigumu kuyarudia yale yote yaliyopita. Ila acha nikwambie ya kwamba mafundisho tunayoyatoa waweza kuyapata ukifika pale kanisani, wala ukituita tunakuelekeza, tunaweza kupatia mafundisho yale tunayoyatoa yanayotolewa kwako na mchungaji wako Pastor Zagabe. Pakuwepo somo ambao umesikia limejenga moyo wako, labda ungitamani kusikilizisha wengine, tunaweza kupatia mafundisho yale. Kama ukija na carte memoire, tutayaweka ndani ya carte memoire. Na wako wengi ambao wanatusikiliza. Nakumbuka kuna mzee wangu moja anayokuwa huko Kanyabayonga, pembeni za Kanyabayonga huko, ambao siku nyingi zilizopita alikuwa akija kuchukua mafundisho anayabeba kwenye flash na yengine na mengine kwenye carte memoire. Alafu wanakuwa na kundi ya watumishi waliokuwa wakiyasikiliza na yaliwasaidia sana. Sema kama sisi ni watumishi wa special kuwazidia, bali walitambua neema iliyokuwa juu yetu katika ualimu. Sababu tunaamini Mungu ametuita kuwasaidia watu wake katika mambo ambayo Bwana aliyosema nami aliponituma kwa kazi hii tunayoifanya ya Centre de Formation Chrétienne. Aliniagiza kufungua taifa lake kwa neno. Maana ninaamini neno linaleta ufungulivu mkubwa sana katika maisha ya watu wa Mungu. Bila kukawia, natamani ya kwamba tupate kusoma. Tunaweza kusoma andiko letu la msingi ambalo tunalizungumzia tena, andiko la kichwa ambao ni verse kle ya somo letu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia
Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wafaransa wanasema hivi, Luc 4, 12. Luc chapitre 4, verset 12. Tunaanzia ku 14. Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée. Vêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée et sa renommée se répandit dans tous les pays là d'alentour. Sa renommée se répandit dans tous les pays d'alentour. Il enseignait dans les synagogues et il était glorifié par tous. Il se rendit à Nazareth où il avait été élevé et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Il s'éleva pour faire la lecture. Et on lui remit le livre du prophète Isaïe, l'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit, « L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a envoyé pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont les cœurs brisés, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vie, pour envoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Ensuite, il roula le livre, le remit au serviteur et s'assit. Tout ce qui se trouvait dans la synagogue avait le regard fixé sur lui. Alors il recommença à leur dire, « Aujourd'hui, cette parole de l'Écriture que vous venez d'entendre est accomplie. » Alléluia. Hiyo ni andiko letu la msingi. Mpendwa msikilizaji, tumezungumzia mambo mengi kuhusu huu upako. Tumesema hata Yesu, kabla ya kazi ya huyo roho, na nguvu zake kumiminwa juu yake, alipokuwa navaa mwili kama binadamu, maisha yake yalibakia katika fumbo. Ila maisha yake ya avant haikukua sawa na ya après, ile manifestasyo ya puissance du Saint-Esprit ndani ya maisha yake. Acha tuzungumuzie, upako yaleta mabadiliko katika maisha yake. Yeye anayepakwa, na mfano wa kwanza ambao nitatamani tuugusie ni mfano wake Sauli. Sauli mfalme, huo ni mfano wa kwanza ambao tutagusia na kuangalia yalitokea nini katika maisha yake. Unajua, wakati wote hatujajazwa na roho, huo upako wa Roho Mtakatifu, l'onction du Saint-Esprit, hayupo juu na ndani yetu. Tuna matatizo mengi. Sijue kama nitasema nini, ila ninaamini unanifata kwa makini. Sijue kama uko miongoni mwa wale ambao wameanza pamoja na sisi toka tumeanza somo hili. Ila ukiwa nda miongoni mwao, basi jina la Bwana lipewe sifa. Naamini unasikia na unakwenda kuyashuhudia yale makubwa ambao Bwana atakayofanya pia katika maisha yako. Tunaweza kusoma Samueli wa kwanza. 1 Samuel 16. Samueli wa kwanza. Samani, Samueli wa kwanza, 10, hapana 16. Samueli wa kwanza, 10, verse ya kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta
akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaondoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda. Anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mlano kumwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Beteli. Moja anachukua wana mbuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo, utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgali. Nami angalia, nitatelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku saba utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Andiko hili wala maandiko haya yanaonesha namna upako inaleta mabadiliko katika maisha yake yeye anayepakwa. Na tumechukua mfano huu wa mfalme Sauli. Ebu natamani tusome kwa Kifaransa pia. Bwana atusaidie. Samuel, tunasoma ku 1 Samuel chapitre 10 verset 1 jusqu'au 9e verset, mpaka ku verset ya 9. Samuel prit une fiole d'huile qui répandit sur la tête de Saül. Il le baisa. L'Éternel n'est-il pas loin pour que tu sois le chef de mon
un héritage. La première des choses, ili uwe kiongozi. Nisema mafuta upakwe naleta mabadilisho. Yani, haya ndiyo tunaingia katika mabadiliko mengine ya ambao, mara nyingi tunayafundisha katika makusanyiko yetu. Mabadiliko ya kivitu, ya kimaisha. Sikiza nikwambie, upako wa Roho Mtakatifu italeta pia transformation muvi yako yote, yanaonekana na yaliyo ya ndani. Hapa kwenye andiko hili la kwanza hapa, kisha kumwangia mafuta akambusu na kumwambia, je, Bwana akukupaka mafuta? L'Éternel n'est-il pas loin pour que tu sois le chef de son héritage? Quelqu'un qui était un simple homme, na ye peke alijizarau huyo Sauli. Sikiza nikwambie, upako wa Roho Mtakatifu itakutosha mahali ulipo, itabadili hata historia ya maisha yako. Pana uwezekano ya maisha yako kubadilika. Hiyo ninasema nikijua ninajisimamia kwa nini. Huyu Sauli alikuwa katika jamaa ndogo, na katika jamaa ile alikuwa mtu mdogo, ila alipoteza siku nyingi anatafuta punda. Nitakusia pale kidogo. Ila alipokutana na mtu wa Mungu, alipopakwa mafuta, ujumbe unaotolewa kwake wa kwanza ya kwamba Bwana amempaka mafuta ili awe chef, awe kiongozi wa taifa lake. Alafu wanampa ujumbe, aujourd'hui après m'avoir quitté, tu trouveras des hommes près du sépulcre de Rachel, sur la frontière de Benjamin, à Tersach. Ils te diront les années que tu es allé chercher sont retrouvées. Alléluia. Il y a des choses que tu cherches et que ça fait longtemps qu'on a tafuta. Kuna mambo ambayo umeyatafuta sana ndani ya maisha yako. Maana niko nazunguzia juu ya transformation sasa inayoleta upako. Nagusia kwamba upako yaleta mabadiliko katika maisha yanayopakwa. Kisha kupata yale mabadiliko kwanza ya kiroho ambayo utakaso unaingia ndani ya maisha yako, na mengine yatabadilika pia. Hayataishia kwa mambo tu ya rohoni, pia yatagusa sehemu zote za maisha yako. Biblia inasema aseme, kisha kumpaka Sauli, ujumbe kwake ni kwamba kwanza Bwana amekufanya kuwa shefu ya watu yake. Pili, utakapoachana nami utawaona watu, haleluya, watakwambia Bwana yuko mwema sana. Watu wawili, utawaona watu wawili watakwambia wale punda uliokuwa na watafuta wamepatikana. Na kwa sasa baba yako hana hashughulike tena na punda, maana punda amewapata tayari. Nimekuwa zaidi ya siku mbili ama ya tatu umeenda kutafuta punda, umezunguka hata wale punda, amezunguka sana bila kupata suluhisho yao. Ila alipopata upako, naamini au même moment babake alikuwa amepata punda. Haleluya. Yale mambo ambayo unayatafuta sana ndani ya maisha yako, mtumishi mpendwa, mjakazi na muamini wake Kristo, mambo yale unayoyatafuta muda mrefu na miaka mingi, acha kutafuta yale. Jikonsentre kwanza kutafuta Roho Mtakatifu ajaye maisha yako. Jitahidi kutafuta huo upako wa Roho Mtakatifu. Upako utakapokuwa juu ya maisha yako, na ule upako utaleta mabadiliko mdomene mingi ya maisha yako. Anamwambia aseme, les années que tu es allé chercher sont retrouvées. Et voici ton père ne pense plus aux années, mais il est en peine de vous.
et dit que dois-je faire au sujet de mon fils? De là, tu iras plus loin et tu arriveras au chêne de Tabor où tu seras rencontré par trois hommes montant vers Dieu à Bethel et portant l'un trois chevreaux, l'autre trois gâteaux de pain et l'autre une autre de vin. Ils te demanderont comment tu te portes. Ils te donneront des pains et tu recevras de leurs mains. Après cela, tu arriveras à Gibea Elohim, où se trouve une garnison de Philistins. En entrant dans la ville, tu rencontreras une troupe de prophètes descendant du haut lieu. Précédés du luth, du tambouret, de la flûte et de la harpe, et prophétisa eux-mêmes. L'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux, et tu seras changé en un autre homme. Alléluia. Lorsque ces signes auront eu pour toi leur accomplissement, fais ce que tu trouveras à faire, car Dieu est avec toi. Puis tu descendras avant moi à Gilbal. Et voici, je descendrai vers toi pour offrir des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce. Tu attendras 7 jours jusqu'à ce que j'arrive auprès de toi et que je te dise ce que tu dois faire. Dès que Saül y tournait le dos pour se séparer de Samuel, Dieu lui donna un autre cœur et tous ses signes s'accomplirent le même jour. Nafraya usemihu. Unajua, kuna jambo ambalo nabii anamwambia Sauli. Kisha kukutanana na wale watu wawili utaenda mbali. Tira loin. Bwana apewe sifa. Tira loin. Sikiliza nikuambie. Kitu itafanya maisha yako uende mbali. Katika huduma, katika maombi, katika vyote vile. Ni upako wa Roho Mtakatifu. Mojawapo ya mabadiliko ambayo yataleta ndani ya maisha yako utaenda mbali. Huo upako itakufikisha mposition aungi ingiaga ndani. Ila utakapoingia katika ile position, sitaki utumie upako kwa mafaida yako mwenyewe na Bwana haitaki. Ni mashauri nao kuambia. Najua upako wa Roho Mtakatifu itachange historia ya maisha yako. Ndio maana tamani sana kuwa na upako. Tamani upako wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Unajua wale wanaotumikia shetani, puissance na force na nguvu yao ina depend na onction demoniaque na diabolique yenye iko juu ya maisha yao. Ila wewe upako wa Roho Mtakatifu juu yako itakufanya uende mbali. Itakuinua kwa ngazi ambao familia yako yote haifikaka ndani. Apari kufanya maisha yako yawe matakatifu, kutembea katika utakaso, kukusaidia kushinda maisha ya zambi na uchafu wa kila aina. Hiyo upako pia itakuinua. Bwana apewe sifa sana. Aseme Biblia inasema, alipokutana na wale watu wawili, walimwambia wale punda ambao ulikuwa unawatafuta tayari wamepatikana. Lakini sasa baba anajenkete juu yako wewe. Kisha nabii anamwambia utakapokutana na wale watu enda mbali. Hallelujah. Tu avanceras plus loin encore. Kisha utawakuta watu watatu. Na kisha kukuta wale watatu, utakuta kundi ya manabii wako wanatabiri. Hii naifurahia sana. Hallelujah. Kwenye mstari wa 5. Acha tusome kwa Kiswahili hapa. Mstari wa 5 unasema hivi.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. L'onction du Saint-Esprit sur ta vie, frères, mon frère, na dada yangu unayenifuata, itakugeuza kuwa mtu mwingine. Utatoka katika maisha ya ukawaida, huo upako itageuza maisha yako kuwa mtu mwingine. Haijaishia pale. Basi ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama unavyo vema, kuwa Mungu yu pamoja nawe. Bwana yu mwema sana. Verse 9 inasema hivi: ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Mpendwa, kuna mambo mengine juu ya maisha yako ambao ni unabii, profesi na mambo yaliyosemwa juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu atabalita mabadiliko maishani mwako, ili kwamba upate kuona accomplissement ya yale mambo ambayo Bwana alisema juu yako. Upako ulibadili mambo mengi ndani ya maisha ya Sauli. Ilimweka mposition ya royauté, kukuwa mfalme juu. Ikamtosha katika ukawaida ya jamaa ya watu wasiojulikana katika hiyo taifa lake. Ikaleta mabadiliko ndani ya moyo wake. Haleluya. Kumfanya kuwa mtu mwingine. Na il y a des choses. Kuna mambo mengi ambayo umeyatafuta. Umepiganisha sana kwa nguvu zako mwenyewe, lakini haukufaulu. Nataka kuambia, kazi uliyoifanya kwa nguvu zako zaidi ya miaka 50 bila kufaulu, upako wa Roho Mtakatifu utakapochukua juu ya maisha yako, unaweza kuyafanya hata kwa sekondi moja, kwa sababu yeye ana nguvu ya kufanya yale yote. Ndio maana nataka sema na wewe, usipiganie sana kutafuta mambo mengine mafitilite. Kwanza jikonsentre kujua ya kwamba, je, kuna huo uwezo juu ya maisha yako? Je, kuna upako wa Roho Mtakatifu katika huduma, katika vitu na mambo unayoyafanya? Ni ya muhimu sana kwa maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Kama ninavyosema na wewe, na neno la Mungu nalolisikia, matatizo tunayoyapitia mengi tunayashindwa kwa sababu tumeamua kufanya mambo yetu wenyewe. Ila acha nikuhakikishia kwamba huo upako wa Roho Mtakatifu kwa maisha yako haitakuacha kubakia jinsi ulivyokuwa. Kuna mabadiliko ambayo yanakwenda kujitokeza ndani ya maisha yako, ikiwa utakubali kumwachia na Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi katika maisha yako. Kuna mambo umeyatafuta, umepiganisha kwa nguvu zako, ila haukufaulu. Ila natani kuhakikishia na kuambia, wewe unayefuata ujumbe huu, huu ni ujumbe kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mambo unayoyafanya, biashara, kazi zako za kawaida. Pakiwepo upako wa Roho Mtakatifu, italeta transformation ndani ya domeni yako yote ya maisha. Vile ulivyoshindwa, kama vile alivyokuwa Sauli, kisha upako alivipata hata vile alivyovipoteza. Amefanya siku nyingi kutafuta punda bila kuwapata. Mpendwa, upako wa Roho Mtakatifu itakusaidia kufika pale ambako Bwana anataka upate kupafikia. Najua unanisikiliza. Labda ungetamani kupata msaada wa maombi. Ikiwa uko tayari na ungetamani kwamba Bwana akusaidie, ungetamani sana Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako. Nimesoma maandiko pia.
Mitume waliwaombea watu kuhusu ujazo huu. Unaiya, sisi watumishi wa Mungu tuna hiyo neema, bali sisi tunaupana huo upako. Hapana, upako sio propriety ya watumishi. Upako ni kazi zake Yesu Kristo anazozifanya. Ila ukitamani hiyo sana, najua itajitokeza pia kwako. Ikiwa unatamani sana maisha yako kujazwa na kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, umesikia tu kama hadithi, ila hata wewe ungitamani iwe ya kwako siku ya leo, popote unaponifuata, acha nipate kuomba kwa ajili yako. Ikiwa umetayamani kuhaya kwa muda mrefu na una mambo yameshindikana, najua siku ya leo ni siku yako. Bwana ametuma neno lake ili lipate kukusaidia na kukuponya. Nataka kuomba na kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi mpendwa msikilizaji mahali popote alipo. Mungu mwenye uweza, hadi sasa unaendelea kufanya kazi. Naomba juu ya baba huu, mama huu, kijana huu, ambaye maisha yake ameyaongoza muda mrefu mwenyewe, na anakuta esheke sirecheke, kwa sababu anafanya kazi kwa nguvu zake mwenyewe. Kuna esheke ndani ya maisha ya huduma, kuna esheke ndani ya foyer, kuna esheke ndani ya kazi zake za mikono, kuna esheke katika domeni yote. Naomba transformation puissance yako Roho Mtakatifu, uweza wako, upako wako, nguvu zako kuwajaza watu wako hawa. Toka leo wasiwe tena katika ukawaida. Naomba uvuvio, upako, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu mpya. Bwana akujaze kwa jina la Yesu. Amen. Asante kututega masikio. Asante kwa kusikiliza neno la Bwana. Asante kuendelea kuifuata redio yako Sauti ya Msalaba. Tunafurahi kuwa pamoja nawe. Tunashukuru kwa muda huu ambao umetupa ili tupate kukufundisha. Ubarikiwe na Bwana. Basi, ukitamani kutuona, utapewa namba zetu, na unazo wengine, waweza kutuita kwa namba hizo. Ukihitaji msaada wa Roho Mtakatifu, ukihitaji msaada wa maombi ya kipekee, ya kibinafsi, kuna mambo ambayo yanafichwa ndani ya maisha yako ungetaka kuyatengeneza, umeshindwa kujua utakimbilia wapi, tuko tayari kukupokea na kukuombea, pia kukuelekeza na kukusaidia kulingana na vile Mungu atatuwezesha. Labda ulikuwa umekatishwa tamaa, ulipata confusion katika mambo ya Roho Mtakatifu, bado nakwambia Roho angali anafanya kazi. Ulikuwa umekamata ma decision za kusema umechoka na mambo ya Mungu, nasikia kwamba Roho Mtakatifu ananihakikishia nikwambia kwamba unaweza kuamuka tena na kujaribu kutembea upya pamoja na Bwana. Watu ndio waliokuvunja moyo, bali hadi leo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Ulikutanana na watu waliokudanganya na washarlata, wakadetruire vie yako spirituelle, bali kuna tumaini mpya. Tutafurahi kupokea, tutafurahi kuwa pamoja nao. Na wewe ulikuwa unatembea katika dhambi, ulikuwa umeamua kuyaongoza maisha yako mwenyewe, ila umesikia kwamba maisha ya dhambi hayana faida yoyote, tutafurahi pia kupokea. Tuonane kwa kipindi kijacho. Bwana akubariki. Endelea kufuata redio yako pendelevu. Endelea kuombea redio yako. Endelea kusupport kituo hiki. Asante. Asante sana. Amen.